Karibu. Amen. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu wapendwa. Nawasalimu tena katika jina la Yesu. Kwa wasionijua naitwa Lidia Neema. Basi mimi sina neno ila nina story kidogo. Tumsifu Yesu. Ukisikiza Amen. Basi kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Tumsifu Yesu. Amen. Basi akamwambia ule wa kwanza, akamwambia, leo mwanangu nenda ufanye kazi katika shamba la mizabibu. Tumsifu Yesu. Akamjibu akamwambia, sawa bwana, nitaenda. Tumsifu Yesu. Akamwambia ule wa pili pia, akamwambia, mwanangu leo nenda ufanye kazi katika shamba la mizabibu. Akamwambia, sitaki. Tumsifu Yesu. Alafu yule bwana huyo akaendelea tu na shughuli zake. Sasa yule wa kwanza aliyesema kwamba anaenda, yeye hakuenda. Tumsifu Yesu. Yule wa pili aliyesema kwamba sitaki, akarudi akatupa, alafu akaenda. Tumsifu Yesu. Basi nataka kuwauliza swali, niwaambie, kati ya hao wawili ni nani aliyetenda mapenzi ya baba yake? Wa pili. Tumsifu Yesu. Ni yule wa pili. Kwa sababu gani? Alimwambia kwamba, mwanangu nenda katika ukafanye kazi katika shamba la mizabibu. Alijibu akamwambia sitaki. Lakini baadaye akarudi tena, akatupa, alafu akachukua hatua akaenda. Tumsifu Yesu. Yule wa kwanza alisema kwamba ninaenda, lakini hakuenda. Tumsifu Yesu. Basi nataka niwaambie ya kwamba tuchunguze mienendo yetu wapendwa na tabia zetu. Maana kuna wale wanaosema hawataki, hao hao wataingia mbinguni. Na wewe unasema unataka, lakini hautaingia mbinguni. Tumsifu Yesu. Mathayo 21:28. Kitabu ni Mathayo mlango wa 21 mstari wa 28. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwambia yule wa kwanza, akasema, mwanangu, leo nenda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu. 29. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. 30. Akamwendea yule wa pili, akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. 31. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akamwambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu. Amin. Watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele kuona ufalme. Tumsifu Yesu. Amin. Basi ni jukumu lako, ni jukumu langu mimi, ukajichagulie wewe mwenyewe. Maana huyu baba alikuwa na watu wawili, bwana, yani ni watoto wake wawili. Mmoja alimwamtuma, alimwambia mimi nitaenda, lakini asiende. Tumsifu Yesu. Nitafakari sana hilo, maana alisema ninaenda, lakini hakuenda. Yule wa pili akasema mimi sitaka. Alipokuwa shakata akasema sitaka. Lakini akarudi akatubu, alafu baadaye akaenda. Barikiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neema alikuwa amesema hana neno, lakini simesikia neno. Neno kimetoka kisha zuri sana. Katika kitabu cha Tito, Tito 1:16 inasema, inazungumzia watu ambao wana utakatifu wa nje. Yaani hawa watu ni kwamba wanamkiri Yesu mdomoni, lakini katika matendo yao wanamkana. Msifu Yesu. Sasa ni sawa sawa na yule aliyesema kwamba nitaenda, alafu katika matendo alitamka mdomoni kwamba nitaenda, lakini katika matendo hakuenda. Kwa hivyo ana utakatifu wa nje, lakini katika matendo ama ndani ya moyo wake anamkana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niyo napo amani kama shwari.